Hatimaye muda wa kuhudumu wa aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya Raila Odinga kama mwakilishi mkuu wa Umoja wa Afrika katika miundombinu na maendeleo umefikia tamati. Taarifa ya kustaafu kwake Odinga ilitangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Moussa Faki Mahamat. Umoja wa Afrika kupitia Faki umempongeza Odinga kwa kuwa nguzo kuu ya uboreshaji wa miundo msingi wakati wa hatamu yake. Umoja wa Bara Afrika AU umepokeza majukumu haya sasa kwa shirika la Leopard ambalo litaendesha idara hiyo. Raila Odinga hata hivyo ameushukuru Umoja wa Afrika kwa nafasi aliyopewa kuhudumu. Katika barua rasmi kwa AU, Odinga amedokeza kuwa katika makala ya pili ya mkutano wa miundombinu na maendeleo wa Umoja wa Afrika Dakar, aliangazia baadhi ya changamoto anazokumbana nazo kuwajibikia majukumu yake kikamilifu. Odinga aliteuliwa kwa wadhifa huo Oktoba 20, 2018 wakati wa utawala wa aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta. Kiongozi huyo alikuwa na afisi mbili, moja jijini Nairobi Kenya na nyingine jijini Addis Ababa Ethiopia ambako makao makuu ya AU yapo.